tuendelee. Sura ya pili. Tangu shangazi Dina aingie kwenye boma la Vimakali, maisha ya Dina yalitoa sura mpya. Ule uchangamfu wake wa kila mara, ile hamu yake ya kuamka asubuhi kufanya mazoezi kabla ya kutayarisha kiamsha kinywa, zile ibada alizokuwa akihudhuria kwenye mtandao kila alfajiri, ile desturi yake ya kualika marika zake kujadiliana kuhusu mambo mbalimbali, yote vilianza kupungua na hatimaye kuisha. Ile ibada ya kila alfajiri ndiyo iliyobakia. Mama yake aliyaona mabadiliko haya, alijilaani kwa kukosa uwezo wa kumwokoa mwanangu. Alishangaa kwa nini mume wake hakuwa amempigia simu kuhusu jambo zito kama hili. Mumewe alikuwa amemwambia kwamba angejifunga masomo kwenye vibarua vyake vya mtoto kuhakikisha kwamba wanawe wote, hata huyo binti yake, wamesoma hadi watakapokata. Mabadiliko haya ya nia yalishangaza sana Vimakali. Alitamani kuzungumza na mumewe, isingalikuwa hiyo shida ya huduma ya mtandao, angalikuwa amempigia mume wake simu. Hata hivyo, huko alipoenda mumewe kwa shughuli za ujenzi ulikuwa na tatizo la mawasiliano. Siku ambayo babake Elina alihitaji kumjulia hali mkewe, ilibidi kutafuta mahali hata tujunge darasani, ambapo mawimbi ya sauti yaliwezesha kumfikia mkewe. Majuma mawili yalipita baada ya mazungumzo ya Vimakali na Dina. Kwa Vimakali, majuma haya yalikuwa kama karne moja ya dhiki na mashaka. Katika majuma hayo, Vimakali alikuwa amekonda, nusura kubakia mifupa. Majirani waliona mabadiliko haya na kupigwa na butwaa. Hawakujua kilichokuwa kikimkosesha furaha mjauri. Hakika, jambo usilolijua ni usiku wa giza. Hata hivyo, hakuna aliyempiga moyo kole kumuuliza Vimakali. Walijiambia kuwa moyo wa binadamu uhifadhi mengi, yaheri na shari. Waliomba kuwa yale ambayo Vimakali alikuwa akihifadhi moyoni yao yaheri. Elina aliyaona mabadiliko katika maisha ya mama yake. Alimwonea huruma mama yake, lakini alijua kwamba hakuwa na njia ya kumrudisha mama yake bilauri bila ya shilingi. Tangu shangazi yake aingie kiamboni mwao, mambo yalivurugika. Yale mazoea yake ya kuzungumza na kushauriana na mama yake kuhusu mambo aliyoona yalikuwa na kutishia kuondoka. Yamkini kilichobaki ni yale maamuzi ya maganda ya majira mbalimbali ya siku na wengine kauli moja au mbili za Elina. Mama mtu alipiga dua kila siku kwamba huyo Dina asirudi hapo kumchukua mwanangu. Alitamani chifu wao apate denge mmoja awaambie siri yake na nini. Alitamani Elina mwenyewe apate ujasiri wa kuishangalia hali yake kwa chifu au mwalimu mkuu wa shule yake ya msingi. Aliwaza kwamba pengine hata huyo Elina alikuwa amemwambia ndugu zake huko chuoni kuhusu masaibu yake. Alitaka kumuuliza Elina haya yote, lakini uso wa Elina, kama alivyowaza mama huyu, ulikuwa umejiandika. Usiniulize ninalowazia. Elina alingojea siku ya siku ifike. Japo alijua kwamba mama yake aliona giza mbele ya maisha yake, Elina alikuwa amepata shauri kukibadilisha giza kilichokuwa mbele. Kila asubuhi Elina alizoea kukaa kwenye kimeza chake cha kusomea ambacho kilikuwa karibu na dirisha cha chumba chake kidogo. Kando ya kimeza hicho palikuwa na kikabati. Humo alikuwa amehifadhi vitabu vya kila aina, si vya hadithi, si vya mashairi, si vya masuala ya mazingira na maliasili. Kila mara alipotazama vitabu hivi, machozi yalitiririka. Aliona elimu yake kama ilivyoanza kuzikwa katika kaburi la sahau. Alikuwa amejiambia kwamba angebeba baadhi ya vitabu hivi katika safari yake. Hata hivyo, hakuwa na hakika kwamba angepata muda wa kutosha wa kuzisoma. Alijua ni kwamba hakuna binadamu, awe duniani au mahera, ambaye angeweza kumtenganisha na elimu yake. Akiwa pale chumbani mwake, alikuwa akiwatazama watoto wakielekea kwenye shule ya msingi. Alijua kuwa hata wao walikuwa na matumaini ya kujiendeleza katika elimu ya kuwa waja wa kutegemea kama mwenyewe alivyoweza. Alipowatazama aliwaona wakipiga soga kwa furaha na bashasha. Alijua kwamba walikuwa wakijadiliana kuhusu ndoto zao katika maisha. Ndivyo yeye na wenzake walivyokuwa wakifanya siku zote walipokuwa wakitoka hapo kuelekea shuleni. Alipozidi kuwatazama aliwahusudu. Yeye hakuwaonea kijicho. Hapana, aliwaona kama waliobahatika kuwa salama. Aliwaona kama wasioweza kupata katika kupambana kama yeye. Alitamani kumwambia mmoja wao. Alitamani kumwambia hata rafiki yake. Hata hivyo, alijiambia kwamba wakati wa kusema haya ungefika. Pamoja na haya, Elina hakuacha kuwa na wasiwasi. Maini yalikatika badala yake alipotazama barua ya mwaliko ambayo alikuwa ameipatia kwenye mashasha ya kuzungumza.
Mwezi mmoja ulikuwa umesalia kabla ya tarehe aliyokuwa ameagizwa kujiunga na shule ya upili ya shuleni. Elina alikuwa ameambiwa na mama yake kwamba baba yake angetayarisha kumletea ya kujiunga na shule. Hakuelewa vipi mtu ambaye alikuwa ameahidi kutayarisha kumpeleka binti yake watoke katika shule ya upili aliyoandika alama kiasi hicho. Tangu hapo alijua msimamo wa baba yake. Hakuwa kinoma. Elina alipowaza haya yote aliingiwa na wasiwasi zaidi. Alifahamu fika kwamba karibu mwezi wake walianza kujiunga na shule ya upili. Alijua kwamba walimu wake walianza kuuliza kwa nini yeye anaenda shuleni. Lakini alipoona mama yake alimwambia kuwa hawakuwa na hela za kutosha kulipia huduma ya malazi katika shule ya bweni. Umo umo akilini aliwaona walimu wake wakijitolea kulipia huduma hiyo. Siku zilizofuata mbali ya hope. Siku hapa Elina alitamani siku zisonge haraka. Hakika angependelea siku ziende kinyumenyume hizi siku ya kuondoka nyumbani bila tumaini kama lizoo usilike upya. Hata hivyo alijiaminisha kwamba alitaka siku zisonge Elina awamu ya hatima ya safari yake. Alichotaka Elina ni kuona mwisho wa uamuzi huo wa shangazi yake. Juma moja zaidi ilipita, hakumwona shangazi. Sasa aliweza kuhesabu siku zilizobakia baada ya kujiunga na shule ya upili ya Kelele. Marafiki zake walikuwa wamekuja kumtembelea walipoona kwamba ameacha ile desturi yake ya kutangamana na wakati wa michezo. Waliona mabadiliko makubwa katika hulka ya Elina. Walijaribu kumuuliza kiini cha mabadiliko yake, lakini Elina alitabasamu tu na kumwambia kuwa pengine wengine wa shule ambao wametuchachia kujiunga nayo ulimtia kiwema na kumwezesha hamu ya chakula. Asubuhi moja Bi Makali aliingia chumbani mwa Elina na kumkuta ameshika barua ya mwaliko kutoka shule ya upili ya Kileleni. Mshale wa huruma ulimfuma. Alijiona kama dalali aliyempiga bei mwanawe mwandani. Alitaka kumuuliza Elina kiini cha kushika barua hiyo, lakini akashindwa. Uso una haya eti. Elina aliyasoma mawazo ya mama yake. Moyo wake ulimsukuma kumuuliza sababu ya kuingia chumbani mwake. Hata hivyo, akili yake ilimwambia asimuhuzunishe mama yake zaidi. Si kwamba Elina alikerwa na kuja kwa mama yake chumbani mwake. Hakika haikuwa ibra kwa mama huyu kuingia chumbani mwa mwanawe. Hapa ndipo wawili hawa walizoea kukaa wakati Elina alikuwa akifanya mazoezi mbalimbali ya shuleni. Mama mtu alikuwa akimsaidia kwa mengine, japo kwa kweli kiwango chake cha elimu kilikuwa cha chini. Alijitahidi kadiri ya uwezo wake. Baada ya kinyang'anyiro kikali cha mawazo, Bi Makali alipata ujasiri wa kuzungumza na mwanawe. Mwanangu, hali yako inanitia waka mkuu. Unajifungia chumbani humu kila siku, isipokuwa mara moja moja unapotoka kunyoosha miguu. Kila mara nakuona unajiinamia na kujishika tama. Unajihukumu mwanangu. Unanikatakata maini, alisema Bi Makali. Elina alikunja barua aliyokuwa ameshika mkononi na kuiweka kando. Aliinuka kwenye kimeza chake cha kusomea na kumkimbilia mama yake. Wawili hao walikumbatiana, kila mmoja akilia kimya kimya. Mama, alisema Elina baada ya kipindi kirefu cha kilio chake kikavu. Sikuhukumu hata kidogo. Sikuhukumu humu duniani wala ahera. Huenda unaona kwamba uamuzi wako utanidhuru. Hata hivyo, fahamu kwamba kosa hili si lako, ni kosa la umaskini. Kumbuka ulivyoniambia siku moja, alisema Elina kisha akasita ghafla kana kwamba anataka mama yake amkamilishie kauli. Nilikwambia nini? Bi Makali aliuliza. Kwamba dau la mnyonge aliendi joshi na ng'ombe wa maskini hazai pacha. Shangazi alikuja huku kwetu kwa vile alijua kuwa sisi ni wahitaji. Hakuenda kwa mjomba bili wala kwa wengine. Watoto hao hawana haja ya kutumikishwa ili kuwasaidia kujikimu, alisema Elina kisha akafita tena. Akaona akujie wewe mwanangu? Bi Makali akauliza. Mama, hakuna mwingine. Akina kaka wamejiendea za uchuoni. Shangazi Dina ataogopa kuwakabili, alisema Elina. La, Elina. Bi Makali alipinga kwa sauti ya radi ambayo ilimshtua Elina. Alisita kidogo kisha akaendelea. Sitakubali kukutumia kama mtaji. Mimi mwenyewe nimekata shauri kwamba mimi ndimi nitakayeandamana na shangazi yako. Nitaifanya kazi atakayo. Ikiwa naona vigumu kunipeleka kwa huyo rafiki yake kwa sababu ya utu uzima wangu, basi tu sijatumia vihela vidogo alivyoniachia, nitamrejeshea. Elina alimwambia mama yake, "Mama, hamna haja ya kuyarudia haya. Mimi binafsi nilikubaliana na shangazi japo shingo upande. Huu ni mzigo wangu, nitaubeba. Ila nataka nikuhakikishie kwamba siku moja mambo yatakuwa shwari. Haidhuru utachukua muda gani." Kimya cha kaburi kilitanda baada ya kauli hii. Bi Makali alijihisi kama alishindwa katika mchezo wa mieleka. Alitaka kuipinga kauli ya mwanawe. Hata hivyo, Bi Makali alimjua mwanawe vyema. Hakuwa mtu wa kuyumba yumba. Msimamo wake daima ulikuwa imara. Aliridhia uamuzi wa mwanawe. Juma la wanafunzi kujiunga na shule za upili likiamsha kijiji cha Mwembeni. Aliyekitazama kijiji hiki kwa mbali aliwaona waja waliokuwa na shughuli na hekaheka nyingi. Wapo waliokuwa wanaelekea kwenye masoko ya mifugo, wanaenda kuuza fahali wao wa pekee ili wapate cha kuwawezesha kumudu malipo ya shule ya upili. Wapo waliominika kwenye maduka ya vitabu na sare wakiandamana watoto wao kununulia kilichohitajika shuleni. Wengine waliandamana watoto wao kwenye hospitali na vituo vya afya ili kufanyiwa uchunguzi wa kiafya kulingana na masharti ya shule walizokuwa wanajiunga nazo. Alimradi kila familia yenye mtoto aliyekuwa amefanya tathmini ya mwisho shule ya msingi ilikuwa na cha kufanya. Wanafunzi wenyewe walipigiana simu, wengine walipiga soga kupitia WhatsApp
na kufahamishana hatua zao katika kujitayarisha kwa awamu nyingine katika elimu yao. Wengine walipigwa picha wakiwa na wazazi au walezi wao katika maeneo mbalimbali walikoenda kununua vitu au kupata huduma mbalimbali. Walitarajia kuwaonyesha wenzao picha hizo watakapokutana. Wengine hata walitaka kuzituma kwenye kumbi zao za WhatsApp lakini walichelea. Wakati haya yote yakitendeka, familia ya Irina ilikuwa imejinamia kwa jitimai. Irina hakuwa na cha kuambia wenzake licha juhudi zao za kutaka kujua alichokuwa anaazimia kufanya. Wakati mwingine alitamani kuambia hata yeye alikuwa amejitayarisha. Aliwazia kujipiga picha mwenyewe akiwa kwenye lango la duka la sare na kuwatumia wenzake, lakini Irina hakuwa na moyo ulaghai. Daima alifunza nafsi yake kusema ukweli. Ndugu zake Irina walikuwa wametoka chuoni kuja kumpa mkono wa tahania dada yao na kumsindikiza hadi shuleni. Furaha yao ilitumbukia nyongo walipopata habari kwamba baba yao hakuwa amewasili nyumbani kumtayarishia dada yao. Familia nzima ilishangaa. Baba mtu hakuonekana wala kutuma salamu. Uliobakia moyoni ni ule ujumbe ambao baba alikuwa amempa shangazi. Kulingana na shangazi, baba alikuwa ametoa idhini ya Irina kwenda kufanya kazi mjini. Baba mwenyewe kama alivyodai shangazi hakuwa na mwana. Hayawi huwa. Hatimaye Jumatatu ya wiki ya Irina kujiunga na shule ya upili ya kileleni iliwadia. Asubuhi ya siku hii Irina aliamka akiwa na moyo mzito kama nanga. Aliwaza kuhusu elimu yake, aliwaza kuhusu baba yake. Alipowaza kuhusu baba yake, picha ya baba yake ilimganda mawazoni. Hakuamini kwamba baba yake angeacha nafasi nzuri kama hii kumponyoka. Baba yake alipenda familia yake, aliwapenda watoto wake wote. Irina aliona ajabu kwamba haya yote yangeyuka baada ya kufanikiwa kwake. Leo ndio siku ya siku. Wenzangu sasa wameshika njia kwenda kwenye vituo vya mabasi. Wengine wameabiri magari ya wazazi au walezi wao. Wao wameenda kuizima kiu yao ya elimu. Huenda hata rafiki yangu mmoja akapitia hapa kuniaga. Pengine atatarajia kunipata nikiwa nimevaa sare ya shule. Sijui nitamwambia nini. Siwezi kumdanganya kuwa sisi tutajiunga na grade ya 7 wiki ijayo. Hakuna asiyejua shule ya upili ya kileleni. Irina alijisemea huku akisimama na kuanza kutembea kuelekea kwenye kile kidirisha cha chumba chake. Irina aliendelea kujisemea, hata kama shangazi hakutaka kumsaidia baba yangu, kwa nini hakumshauri anipeleke shule ya kutwa? Huko serikali inagharimia karo. Wazee wangu wasingekosa pesa za sare na masurufu. Hapa pana kitendawili kikubwa sana ambacho kinahitaji kuteguliwa. Kutoka kwenye kidirisha chake, Irina aliwaona majirani wake watatu wakivuta masanduku yenye vikurudumu wakielekea kwenye baraste. Walikuwa wamevaa sare mpya na tifu. Alitamani angekuwa akiandamana nao. Alijua kwamba japo shule yake huenda ilikuwa bora kuliko za wenzake hawa, hali yao ya maisha ilikuwa bora mara 100 kuliko yake. Alitamani kuwapigia mbinja ili kuaga, lakini aliogopa. Hakutaka kuwaletea matatizo wazazi wake. Alitaka haya yote yawe siri hadi litakapofumbuliwa fumbo la shangazi yake. Alitaka kumpa shangazi yake fursa ya kujirekebisha. Magharibi ya Jumatatu hiyo ilifika bila kupata mgeni yeyote. Moyo wa Bi Makali ulianza kutulia. Sasa aliyokuwa amedhamiria yangetendeka. Mwanawe angejiunga na shule kama wenzake. Alikuwa tayari kutumia kidogo alichokuwa nacho kumpeleka mwanawe shuleni. Kiakiba kidogo nilichonacho kitatosha kumnunulia sare na kumtimizia mahitaji mengine madogo madogo. Baada ya kusajiliwa, mengine yatatengenea tu pole pole. Hawakusema wahenga kuwa riziki ya binamu imo maishani mwake. Nani ajuae? Pengine huyu baba huenda katoka kwenye handaki ambamo amefukiwa na wakati. Akija hapa hapata kuwa na Dina wala rafiki yake Dina. Bi Makali alichezemea haya huku akiwaigiza kuku wake kwenye kiziba. Usiku huo, kwa mara ya kwanza tangu kuja kwa Dina, nyoyo za Irina na mama yake zilikuwa na nia sawa. Sala zao za jioni zilikuwa sawa, japo kila mmoja aliombea chumbani mwake. Rai yao kwa Mwenyezi Mungu ilifanana kama shilingi kwa ya pili. Wote waliomba kwa mashangazi Dina asirudi hapo kwao.